Nilimwambia na namwambia tena, alijaribu kutenda mabaya ili kusudi aonekane mzuri na wale simba wadogo, lakini akumbuke mbele yake kuna ndovu wanamngoja. Na kwa vile alikuwa na nia ya kumtoa Kashagwa haraka haraka na kumharibu jina na kumtesa. Hamjambo wanabunge nyote. Hamjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Tatu Mwangi. Na Mwangi si babangu. Mwangi ni bwana alinioa. Zamani wanawake kitambulisho ulikuwa huchukui na jina la babako, ni la bwana. Kwa hivyo ukisikia Tatu Mwangi usifikirie mimi ni Mkikuyu. Mimi ni Mkamba. Na wafahamishi wanabunge wasije wakashikilia ile Mwangi mimi ni Mkikuyu. Wewe ni Mkamba. Mimi ni Mkamba. Mimi nachangia kuhusu Kashagwa. Kashagwa bwana Ruto alijaribu mtihani ambao atafeli wa form 4. Kwa sababu Kashagwa ana haki kila upande. Kashagwa ana uzuri wa kila upande. Na Kashagwa ana watu kila kona. Kwa hivyo bwana Ruto akae akifikiria vizuri. Nilimwambia na namwambia tena, alijaribu kutenda mabaya ili kusudi aonekane mzuri na wale simba wadogo, lakini akumbuke mbele yake kuna ndovu wanamngoja. Na kwa vile alikuwa na nia ya kumtoa Kashagwa haraka haraka na kumharibu jina na kumtesa na apoteze pesa za Kashagwa nyingi, lakini hiyo sio shida. Waswahili wasema tenda wema wende zako. Kashagwa alifanya wema na kuchukua pesa nyingi sana kumpatia Ruto ili kusudi waendelee na kampeni wawe marais. Lakini asanta ya punda ni mateke. Kwa hivyo sisi twaomba hiyo kesi vile itakavyokwenda, Kashagwa arudi amalize hiyo miaka miwili iliyobakia. Sasa ngoma ilie. Ngoma ilie. Ngoma ilie. Manake kama yu alikuwa amtegemea Kindiki, Kindiki alishindwa kuamua vita kule. Sijui ni Turukana kama ni wapi. Paka sasa watu wananyang'anywa mali na wakiuawa. Ye, anaweza kuwa rais? Ni nino rais mdogo? Hawezi. Kwa hivyo, kitu ambacho sisi kama wa Kenya tuweza kuzungumza, utaratibu uliofanywa na bwana Ruto ulikuwa utaratibu mbaya ambao ni wa matamanio, tamaa ambazo hazina maana, kuziona mali za Kashagwa kila kona zikamtoa jicho na kutaka kuziandama. Bwana Ruto atafute zake ajiwekee, asishinde akiangalia mali za wenzake. Na kama hana habari, hizi habari zimpikie kwamba atafute mali zake, asiangalie mali ya mtu. Kashagwa tunamwombea Mungu arudi. Na asiporudi, Ruto naye hiyo miaka miwili ataiongoza kivibaya. Kwa sababu yuwategemea wanajeshi. Wanajeshi ni sisi tuliwazaa. Kina mama wanajeshi ni sisi. Hakuna wanajeshi walijizaa wenyewe. Na yale yote yanotendeka, hata wale wanajeshi, serikali ingine inatambua kwamba Ruto anafanya vibaya sana. Bwana Raila Odinga alidanganywa ati aondoke ende akatafute kiti nje ili kusudi Ruto apate nafasi ya kuendelea. Ndiyo, Raila kwenda kutafuta kiti nje ni haki yake, lakini kule nje Raila hakuna nafasi yake. Kuna wanawake wamesimama wima. Kuna wanawake wamesimama wima wanataka hicho kiti. Sisi tuamuombea Mungu bwana Raila, kama atarudi, kama atapata hicho kiti pia itakuwa ni manufaa kwetu.
Kwa hivyo sisi twasema ya kwamba kila Mkenya aijue haki yake. Na ile miaka saba aliyoitaka bwana mkubwa ili kwamba ati iongezwe miaka miwili atawale, hatumtaki. Mimi kura yangu nilimpatia na juta. Na wale waliokuwa nyuma yangu siju kwa nini niliwadanganya wakampa Ruto kura. Na narudia tena, mimi si ODM. Mimi si ODM kabisa, hata ukanichanganya, lakini siasa zangu nafanya na ODM. Wabunge wanaosimama Changamwe mimi huwa nao nyuma, kwa sababu jamaa zangu wa kamba huwa wananunuliwa na hao. Ni kweli ama si kweli? Ha? Wakamba wananunuliwa na hao ODM. Na mimi huona sina haja kuitupa kura yangu kwa Mkamba ili kusudi nionekane ni Mkamba kamili. Mimi nampigia kura ODM ili kusudi akipita hata mimi nashangiria, pengine naweza kupitia nikapawa nafasi mtoto wangu akaandikwa kazi. Kwa hivyo mimi narudia tena, bwana Ruto makosa aliyoyafanya asirudie tena. Na akirudia tena haya makosa, Mkenya amekasirika kwa kupoteza wakati. Na alimchagua Kindiki, kabila ndogo ya Wameru. Wameru ni wadogo sana, wamemalizwa na miraa. Wameru ni wadogo sana Kenya. Hawawezi kumpika Mkikuyu. Mkikuyu alikwenda akaongezwa kabila na Wakamba. Wakati wa njaa Wakamba walikwenda kulimia mashamba huko kwao. Wakaolewa huko, wakazaliana huko, na Mkamba huzaa kama utitiri. Ndio kaona Wakamba, ukaona Mkikuyu amekuwa mwingi zaidi. Amekuwa mwingi zaidi Mkikuyu kwa sababu ya mwanamke Mkamba aliyekwenda kwa njaa kulimia mashamba. Mimi sina zaidi ili sipokuwa tuangojea uamuzi wa koti utakaotokea, tutaushukuru. Asanteni.